Watu wazima naona leo mnifuata kwangu. Ah, wajua bwana siku nyingi hatujatia buhuri. Mkasema leo bwana twende kwa Sheikh Maulidi. Tukatoe nuhusi. Mwajua mlipokuja hapa mie sipo. Tuna kombe la mpira hapa, pigi tuacheze ni kuwa kwenye kamati ya ufundi. Timu yetu ya watu wazima ya sokoni. Wajua ilo kombe kwa wani wa 1,050. Lakini tushazotumia kwenye kamati za karibia milioni 50. Haya. Leo atakayeanza nani? Kushaanza muendelezo tu. Hebu tupe. Sasa siku moja nyumbani tushakosa kitoyo. Unaona? Baba kangu anakwenda kwenye mishughuliko yake huko, kasharudi kampata kijio tu. Hana kitoyo. Nikatoka na Njoro, nikazunguka nyuma ya nyumba yetu pana migomba. Kama mtaamini, nikwenda chocha pale kwenye shina la mgomba pale, nentoa kaa nzima. Na maguye. Na maguye. Haya leta. Sasa kwa kuwa kumkuja kwenye kitoweo. Wacha tuogelee huko huko kwanza. Ama sivyo? Sasa siku moja bwana, mahasimu wetu hawa. Ndugu zetu wa Kiwani. Ushawafahamu? Si Kiwani cha mkoani hivyo. Cha hapa. Eh wawa. Basi siku hiyo wale wa bwana wale walikwenda pwani. Kwenda pwani wakaanza kuvua hapa mwanzo mwanzo. Bene bele wasogea tu. Sasa walikuwa shanza vua kuna vijidugudi, vijikande na visamaki vingine vidogo vidogo. Kula wakielekea mkondoni. Sasa wakaja wakaibwaga nyavu. Kwa mara nyingine bwana we. Kuibwaga nyavu kukokota. Si wakakuta kitu kizito. Neema shangia kwenye nyavu. Kuna nifahamu? Angalia hicho kichina kilichopigwa hapo sasa. Kila mmoja ataka mlea mwiziwe. Oh, oh, wadogo, wadogo, mwage. Baduru, mwage. Wakawa mwage wale samaki wadogo, wadogo. Kuja vuta nyavu pale. Chakusangaza. Waje ataka mahesabu. Muna bongezi la jibwa. Akwambia wadogo, wadogo, mwage. Oh, mwage. Walitegemea muna bongezi la kambisi. Kumbe njibwa. Mbenjibwa. Hata hivyo na wasiwasi kama hawenle. Basi, sijawapa nyingine. Hiyo ili nitokezia mie mwenyewe. Tena majuzi tu. Si zamani. Kwa mazamani za kale, tutoleani hadithi za mbangano. Hiyo si ya uongo hiyo. Aka. Ya uongo vipi? Kae vizuri kwanza unione. Juzi. Ya nitokea mie mwenyewe. Kama yapata leo ya nne. Mwishikia. Ijaka hiki. Haya tupe baba. Mji huu ulikuwa una shiri. Nasikia sasa. Bwana mie juzi nipatwa njambo. Lakini nilipata lilo. Nirudi mahanga ikoni kwangu nishapata kilo cha mchele. Najaangalia ndani samaki niliyemwacha juzi. Hayumo. Kasema, kaliwa mpaka. Hapana. Hachukua ushipi wangu pamoja na ndoana. Nkenda nkatafuta chambo hizi nyungwe nyungwe. Hazitia futele na nchanga. Nkenda pale pwani nkachukua kidau moja kwa moja mpaka mkondoni. Basi kufika haurusha ule ushipi na chamboje. Kidogo naona ni nzito. Hafuta, futa, hafuta, futa. Tawa kurubia pale. Mgombe zima. Mkali funga, funga miguu. Kwa ule ushipi, mkali tia kwenye kidau ngamani. Wena uishimo? Peke yangu. Halichinja umo, umo. Hapata nyama haukanayo. Amashe, mama ulidi leo kuzidi. Ha? Hapa ni hakuna ngombe wa pwani? Mese shanga hii najua kuwa ngombe wa pwani wako. Lakini haguyu kwa ndoana. Narudi huko kwa. Wewe rudi. Na sidwa huko. Sisi hapa hatukai. Maana nusu zinaongezeka. Yaani hata. Ah wewe, ah sindi kwa wapi wewe?